Akizungumza katika kaunti ya Nairobi huko Komarok, eneo la Embakasi, mwakilishi wa wanawake Esther Passaris ametoa pongezi kwa wawakilishi wadi kwa kupitisha mswada wa BBI. Now the legacy of Uhuru Kenyatta and Raila Odinga under BBI is to bring peaceful elections. Huku akisifia amani nchini kwa ajili ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kuungana, Passaris aliwarai wenyeji kumuunga mkono Raila Odinga katika uchaguzi ujao. Ili tutoe hiyo historical rubbish ambayo tumekuwa nayo ambayo imedivide Kenya. Tuweze kwenda na progress, twende mbele, si ndio? Kwingineko, John Kamangu mwakilishi wadi wa Ruai amewapa wakaaji wa eneo hilo nakala 3000 za BBI. Na ngoja tu bunge ipitishe. Na naomba wabunge wasilegelegee. Kamangu aliendelea kusema kuwa anawapa nakala hizo ili kuhakikisha wenyeji wamesoma na kuelewa BBI kabla kampeni ya kupitisha BBI kuanza. Mimi nilipiga kura ya BBI yes. Kwa sababu nimesoma na nimeelewa umuhimu na faida ya watu wa Ruai. Aliendelea kuwarai wakilishi wadi ambao bado hawajapitisha BBI kuipitisha. Jerry Mwangi, Mwala wa Kak.